Bro, manzi pernah bilang sembuh, manzi bilang sembuh gak bisa. Ini udah enak bro, nah juga aku nak kuala mabok minggu di sana. Sana ini udah enak sembuh ya. Bro, ini ku dize. Si jana ulala usiku. Sindiyo. Hai, kwani ukulala. Amu udah manisha aje. Najwa misiku ya dewi. Iza, nakuambia. Si jana ulala usiku ni ukalala vizuri. Na ukaota, kwanza kwa ndoto unataka. Suriota. Niambie kauli yota ama kuota. Hiyo ndo nataka kujua. Niliota. Kwani hapo ndoto na nini na kujia wapi? Unajua sikuelewi mimi. Ndoto na kuniuliza kani nilala na kujia wapi na bangi yetu. Unajua bangi hatuachi leo. hapo umejua bro, hatuachi bangi. Lakini sikiza. Jana umeniambia ulala na ukaota. Ndoto yenye uliota. Acha nikwambie chana yako. Sikiza yangu, mimi niliota. Mori fulani amewin 1 million. Kuna chiki amewin. Na naona tu ako hapo, mimi niko huko atondo yako tao na namuona penya yako tu. Please yako namuona. Sasa mimi nakuulizaje? Mtu akiota. Kwani unaona ngaje hiyo please? Ama hiyo ndo niko nakuuliza. Ama hiyo mimi namaanisha wewe ni cameraman wa hiyo ndoto. Moto hiyo. Hiyo ni moto lakini bro acha dua. Tuachane na hii pen. Hii bangi itatumaliza. Nasikia wewe unaanza kusema sema mavitu hapa bro. Ah. Hii atuaje bro? Atuaje bangi. Hii mbona yangu na kiko na chumvi. Kiko na chumvi bro. Shika. Bro, ni hata nisikie.